Mheshimiwa Ndindi Nyoro awasalimie. Mokoyo oye! Mokoyo oye! Adwa Mokoyo! Natauni! Nakiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Tonyorokia Kiharu! Nigwera ni mucokeria ngatho muno ni undu wa gukaribisha anene aitu muthenya wa umuthi. Niguo mwendete president? Niguo mumwendete? Na atongoria aitu othe, asante, yangu ni machache sana. Ya kwanza rais wetu, mimi nataka ni kushukuru sana kwa hii kazi umenipea ya maneno ya keki ya nchi. Na wewe ukanieleza, saa zingine, hata ukikata maneno ya barabara, unakata namna hii, kadudu inaigizwa ndani. Ukaniambia nakata namna hii, kereaine, kuja Muranga inaigizwa ndani. Itatigwa maodo meagraga? No ke ihore ria twari angi othe detige no ji hore ria twari angi othe jage gwikiro ka undu guo we hapa na pare ite tokinya wiro ka pagu guo japo likina mheshimiwa rais mimi nataka nikushukuru sana hii Muranga town hapo Beleni imekuwa sio kama county headquarter kwa sababu imekuwa na barabara ziko na vubi mimi nakushukuru sana nilikuuliza ruhusa ukasema barabara ya Kadudu tuweke rami imeanza. Hapo habari barabara ya Mombi orede iko na rami. Iko barabara ya Majois iko na rami. Iko barabara ya Mjini iko na rami. Kitu moja tu iko na shida. Barabara ya Kambwe ilikwama kidogo kwa sababu ya shida ya mashamba. Mimi nakuuliza uamurishe hawa wagwana wakura warudi hiyo barabara ya Kambwe iweke rami ikae kama town ya Muranga. Hawitha tihega, na hilo jambo lingine na kushukuru sana. Umeweka, umesema maneno ya kahawa. Tuweke bilioni mbili ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Ukaseme tuongeze bilioni tatu ya coffee cherry fund ya kusaidia wakulima wetu wa kahawa. Ukasema tuweke 1.5 billion ya wakulima wa dairy. Na hao wote, hapa sisi tuko hata kama tuko town, na tuwa tunatoka pahali. Na huko ngope iko, kahawa iko, majani iko, na yale mengine. Na masi yomaige, tuinaruge adoru nene. Tonetoradhi hali ya mogo hiri kura unchifarafara. Na netoradhi ya kura unchifara. Ego dhye kore ya mogo hiri hakuhewodi ingima. Na natore dhye gina gataga. Na masi yomaige, gaiwamo ya muradhime. Niko na mjumbe Munyoro wa kutoka kule Kigumo mpigeni makofi. Niko hapa na Joe Nyotu ambaye ni senator wetu tabadha.